4, Jesus alizoea kuvisit Mother Mary who assistance paka love yake kwa hii home ikakuwa lit. Mary kwa Jesus feet alisit na Mother akakuwa anategeza shapu za wheat. Job nayo ikakuwa mob a lot mpaka Mother akakamkwa Jesus akiteta hivyo. Hebu shake Jesus. Sifi fiti, Mary just a sit down hapo kwako. Nami nalemewa na kutegeza shapo za wheat. Kwani kuna hama kikamu? Asa hata sipofanya anything, anaweza hii futi kuwamu. Ama koroge hizi nyama za lama, aone kama zimeiva confirm. Aki confirm myself. Because Jesus unajua hapa kwetu, tunaishi tu bila mama. Na Lazarus akikamu jioni na baridi, atake kitu ya kumaka, ni yema tuwe tumejipanga.